Jambo mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha leo, Kiswahili kidato cha kwanza, kipindi ni cha kwanza. Mada yetu leo ni kusikiliza na kuzungumza. Somo letu ni kiimbo. Mimi mwalimu wenu, mwalimu Sera wa Maiva, karibuni. Lengo la somo yetu, mashabaha, ni kwa kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kufanya nini. Kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kueleza dhana ya kiimbo. Pia kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kueleza umuhimu na kazi ya kiimbo. Kiimbo, kwanza tujiulize kiimbo ni nini. Kiimbo ni upandaji na ushukaji wa sauti unaofanyika wakati mtu anapozungumza. Kiimbo ni upandaji na ushukaji wa sauti unaofanyika wakati mtu anapozungumza. Kiimbo hujitokeza katika matamshi au katika uzungumzaji. Kiimbo pia tunasema ni mawimbi ya sauti, yani namna ambavyo sauti inavyopanda na kushuka wakati mtu anapozungumza. Mfano katika sentensi. Amina anaandika barua. Amina anaandika barua. Amina anaandika barua. Katika sentensi zetu tumeona kuna upandaji na sentensi zingine kuna upandaji wa sauti na zingine kuna shukaji wa sauti. Kutokana na mabadiliko ya kwa kiimbo, tunaweza kutofautisha kati ya sentensi zenye usemi wa taarifa, usemi halisi, swali, ombi, amri, mshangao na kejeli. Kutokana na mabadiliko ya kiimbo, tunaweza kutofautisha kati ya usemi taarifa, usemi halisi, swali, ombi, amri, mshangao na kejeli. Vile vile tunataka kuangalia majukumu ya kiimbo. Majukumu ya kiimbo. Ya kwanza ni kiimbo huonyesha taarifa. Rejea kuonyesha taarifa. Sentensi zenye taarifa huishia na alama ya kitone. Alama ya kitone. Mfano, Amina anaandika barua. Hiyo ni taarifa. Amina anaandika barua. Mfano nyingine ni kama mama anapika chakula. Hiyo ni sentensi mfano wa sentensi yenye taarifa. Twende kwa jukumu la pili la kiimbo. Kuonyesha swali. Kuonyesha swali. Sentensi yenye kuonyesha swali huishia na kiulizi. Kiulizi na alama ya kiulizi. Mfano, Amina anaandika barua. Imeishia na kiulizi, ni swali. Mama anapika chakula, ni swali. Hivyo hii pia inatuonyesha swali. Jukumu la tatu ya kiimbo ni kuonyesha rai ama ombi. Hapa maneno kama tafadhali hutumika. Mfano, tafadhali nisaidie kalamu. Ni ombi, tafadhali nisaidie na kalamu. Tuende kwa jukumu la nne. Kuonyesha amri. Kuonyesha amri. Sentensi yetu huishia na alama ya mshangao. Kwa alama ya mshangao. Mfano, nipikie chai. Nipikie chai. Hiyo ni amri. Inaishia kwa alama ya mshangao. Pia, nenda shuleni. Hiyo ni amri. Inaishia kwa mshangao. Tuende kwa jukumu lingine la kiimbo. Kuonyesha mshangao. Kuonyesha mshangao. Mfano katika sentensi, mtoto ameanguka. Mtoto ameanguka ni mshangao. Mfano katika sentensi, Amina anaandika barua. Amina anaandika barua. Inatoa taarifa. Hapa tunaona kuna ushukaji wa sauti tunaposema sentensi Amina anaandika barua. Sentensi ya pili. Amina anaandika barua. Amina anaandika barua ni swali. Hapa kuna upandaji wa sauti. Sentensi ya tatu. Amina anaandika barua. Amina anaandika barua
ni mshangao. Pia hapa kuna upandaji wa sauti. Baada ya somo letu kuna zoezi. Je, kiimbo ni nini? Kiimbo ni nini? Pia kwa kutoa mifano, eleza maana tatu ya kiimbo. Eleza maana tatu ama jukumu tatu ya kiimbo. Kwa marejeleo zaidi kuhusu kiimbo, narejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe toleo la 5 ama vile pia chemichemi za Kiswahili kidato cha kwanza. Kufikia ambapo tumefika, iwapo una swali au pendekezo lolote, ningependa kutumia ujumbe kwa nambari yenye iko kwenye runinga ama unaweza pia kupata kwenye kitandazi ama Facebook Elimu TV ama kwenye Twitter Elimu TV_KE. Shukran kwa kujiunga nasi.